mzuri sana kijana. Ninataka kuenda na hapa hivi juu. Hapa juu? Na sina pesa. Pesa? Naona waki nimechoka, mimi nimetembea kutoka na huko chini kiamunya hadi ona mpaka hapa hivi sina pesa. Na maneno mengi unasema nini kijana? Yaani mnasumbua hii town na una pesa, una pesa, una pesa. Kwani una do how? Jesus. Fanya hivi, uko na simu? Niko na simu. Fungua simu, fungua simu mbio mbio. Lakini sina credit card nimekopa. Enda kwa browser. Kulia credit. Ni pesa unataka ama utaki pesa? Sawa, fungua fungua hapo browser yako. Nimefungua. Search one win. Yeah. One win. Imekuja. Enda registration. Sawa. Registration. Nimeenda. Register. Nimeregister. Eka phone number. Eka email. Aya, hapo kwa nini? Referral code. Promo code. Hapo kwa tulia. Hapo kwa promo code andika mabembe. Captorators mabembe. Sawa. Nice. Submit. Sawa. Aya, login. Nime login. Viti. Umepata pesa ngapi hapo? Aya. Elfu ngapi? Mbili. Elfu mbili? Mbili. Alafu unasema aje? Jesu! Na kulipa elfu moja. Elfu moja. Unateseka aje hii town.